Mwati ya luba na kama mdilo luba, nda? Halo? Wakati ya kumbeni. Mwati ya mwanda ya mtutu uzuwe. Na ita phone? Na phone number? Nisa nata? Kawa. Na isa iti yako ilipuwa wenza uname. Leo na siku ya chikazi. Na siku ya chumuna. Eh? Mwambera tine na siku ya chumuna ya chikazi. Mwaka na mwende na mwende mjerwe. Niyo pa. Mwende na kamba wakati wa chini. Mwende chati. Mwende siri yiku. Mwende ya chapi. Mwende kama daisa na mtene yako. Mwende po mwende la mwende chapi. Sama dalisa, sama dalisa na mpoka. Check. Oh, ini George. Sini siri mengganti anak kasih. Balik dan lain. Ibu itu. Fast time. Soalnya ah, kita. Tuan. Anak tu. Tuan. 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 Best game of June. At the number, drop is a cup one jam. Oh, Nana, Nana. Oh, Nana, come on, you're in your only. What your hands and I get. Oh, why are you getting to me? Papa Forte.
kumapwirira fast. Ikafika pa 40 kumbe ati kwa shuo matendo. Kile ndio fanya hivi. Nafika pa 40 time ya. Majiki hizi ni perfect. Ndiko. Hey!
Ready. Ati George, mona bana.
Shanga, kombo sobe lesa. Kombo zifundika. Na wewe kwa flag ya Canada unafaka poka tip. Ni shinye kende ka first leaf mu Canada. Kagwa chamba kitu itini. Waka gugiza, waka gugiza. Haipe. Atuwe ya kwa zama mwa zambiri. Since I'm having an exchange. George! Okay, the exchange, but okay, when the final advantage. Done. George. Again, George is a forking. You wanna go to George as you are not forking? I'm Ziva. Yo, what's the time? 15. How are they only playing 15? 15.